Kila mtu anaondoka, kila mtu anaondoka. Anza kuondoka, anza kuondoka sasa. Anza kuondoka. Wachilia haraka. Wachilia. Wachilia. Umwache kwa nini? Ni nyota. Ni nyota. Uko na nyota yake? Umechukua? Ukaeka wapi? Kaburini. Umeeka wapi? Kaburini. Kaburini. Ulichukua lini? Akiwa amelala. Akiwa amelala. Ulichukua lini? Kitambo. Kitambo. Wewe ni nani unaongea? Mama mkwe. Mama mkwe. Ulichukua nyota yake. Utaki aendelee. Ataenda kwa kazi na ana zaidi ya watu. Sasa unajua umeshikwa. Unajua umeshikwa. Utake mara moja. Operation you. Holy Ghost fire. Loose now. Wachilia nyota. Wachilia nyota. Wherever you are, either dead or alive. Wachilia nyota yake mara moja. Wachilia nyota. Leta hapa nyota yake. Leta. Leta. Na haribu kila madhabahu mlioinua. Kila madhabahu mlioinua. Kushika nyota yake. Mwacha. Naifuja. Leta. Leta hapa. Tuende. Leta nyota. Tuende. Aya, leta nyota. Tuende zetu. Leta nyota hapa. Tuende. Leta nyota. Kwe. Chukua umpe. Na wende. Enda bio. Enda bio. Enda bio. Enda bio. Enda bio. Go. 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 And never come back again. I set you free. You are free. Be free. Shida yako huwa ni gani? Naweza tengeza dili lakini ikifika karibu na kuivana yaruka. Kila dili zozote kile nikipanga ikifika katika karibu na kuivana inaruka. Nishaenda uwanjani mara kidogo vitu ambavyo vanibwaga mimi vitu vidogo vidogo sana. Kama last year wakati wa wakichukua recruitment ya police. Tulienda ground karibu tulikuwa watu 500. Tukaenda vipimo vyote tukachujwa mpaka tukabaki watano. Wanne wakachukuliwa, mimi watano nikaachwa. Yaani sababu zingine ambazo sielewi pastor. Na kwani sina bahati kabisa. Wenzangu wanne wakachukuliwa, mimi watano nikatafuta sababu nikaambiwa sijui damu yangu kidogo nikaachwa. Out of 5000 tukabaki watano. Yaani mambo yangu hayaendi vizuri pastor. Sasa nimekuombea hiyo roho tumeitoa. So kutoka leo utaona maisha yako inapaa hivi. Because umejoin this altar. So I'll give you access ya nguvu ya hii madhabahu. Na utapenya wapende waspende. Na chochote ulipoteza unaregeshewa. Sema amen. I speak a blessing upon you. Leta mikono yako. Na kutuma uende mbele. Au utarudi nyuma tena. In Jesus name.